hatujachoka kukongana leo, waambie watulie mori, watulie mori. Sisi tuko na kura na tunajipanga vizuri, tunasimama na wewe mpaka mwisho wa dahari. Asante bwana deputy president kwa kuja kuangalia miradi ambayo tuko nayo, shida ambayo tuko nayo kufanya biashara. Mimi ni mmoja wa wafanyi biashara na ukijua umekuja leo tumeona ya kwamba unatujali. Mungu akubariki sana tulinde. Tuko na mheshimiwa Mheshimiwa Mejja Donk. Watu wa Gikomba hamjambo? Hamjambo watu wa Gikomba? Asanteni sana kwa kukaribisha naibu wa rais hii area ya Gikomba. Nataka kusema asante bwana naibu wa rais kwa sababu ulikuwa umekuja kukia ndio wafanyi biashara wa Mudhurwa, alafu ukasema utapitia hapa Gikomba ongee na hawa watu, na tunakushukuru kwa sababu ya hiyo. Mimi nataka niseme wabunge 48 wenye walishambuliwa na nyinyi, badala ya kwenda mkutano wakaongelele wale wananchi wanabomolewa manyumba, zile biashara zenu haziendi mzuri, ile kodi kubwa mnatozwa, zile barabara hazijajengwa, ile maji hamna Nairobi, ile siwa imeharibika Nairobi, wanatoka hapa wanaenda Nakuru, Nyandarua kuongelelea maneno ya impeachment ya deputy president. Watu 48, hao watu nyinyi ndio mliwaweka kwa hizo viti, mliwaweka kwa viti waka impeach deputy president, ama mliwaweka wakawapiga wakawafanyia kazi? Watu wa Gikomba, mliweka hawa watu wawafanyie kazi gani? Ya kuimpeach deputy president ama kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi? Nataka niseme sisi kama wajumbe wa Nairobi tumesema